Sasa mheshimiwa wetu mkonge wa siasa ametoka mbali, mheshimiwa Rafael Sauti Wanjala Budalangi. Oh, Ebonala. Oh, Ebonala. Oh, Ebonala. Oh, Ebonala. Kalabari weru, osiba kureza. Kalabari weru, osiba kureza. Aya, tusalimiane Bwana Yesu asifiwe. Aya, nione salamu za Raila. Raila, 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 Raila huko nyuma. Raila, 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 Raila. Abantu bebu nyore mrembe. Mrembe handi. Mumeambiwa naitwa Rafael Bita Sauti Wanjala. Mimi ndio sauti ya Busia. Now, mumeambiwa hapa vile Busia iko ndio number 1 kwa ODM. Si mumeambiwa? Na Budalang constituency yangu ndio number 1 bu. Ndio number 1 wapi? Sasa Kenya mzima mimi ndio number 1. Sasa mnakubali kunisikiza? Na nyinyi mko kwa ODM? Ayushwa mko kwa ODM? Kweli mnasema ukweli? Tutapigia msi ODM. Tutapigia mpio ODM. Tutapigia women rep ODM. Tutapigia senate ODM. Na tutapigia rais ODM. Na governor pia ODM. Watu wa Luanda, tunataka tufanye namna hivi. Unajua sisi kama Waluya, iko ndugu zetu wawili wameanza kutuuzia uoga. Huyu ni Musalia Mudavadi anauzia sisi uoga. Alafu kuna mwingine anaitwa Moses Wetangula anataka kuuzia sisi uoga. Na sasa nyinyi wanaume wa Luya, nyinyi la muuzi wangu uoga, ndio mnaenda mstuni, ndio mnasimama mbele ya watu na kisu inapita mbele ya, na ufinyi macho unasimama hivi na unaweka hivi na kisu inafanya nini? Inapita. Tena unafanya hivi, tena wanarudia mara pili. Wasituuzie uoga. Sisi tunajua, tumepiga hesabu ya kwamba Ruto akimaliza miaka 10, Musalia Mudavadi atakuwa na miaka 73. Mheshimiwa Moses Wetangula atakuwa na miaka 79. Gachagua akimaliza miaka yake 10, Wetangula atakuwa na miaka 89. Musalia atakuwa na miaka 83. Sasa wasituuzie uoga. Sisi tuko nyuma. Kwanza nataka Waluya kila mtu afanye namna hivi kwanza. Muko tunataka kama Waluya sasa kufanya declaration. Tunataka kufanya declaration Kenya yote ione ya kwamba sisi kama Waluya tuko na watu wetu wawili. Wa kwanza ni Raila. Ameshika mkono wa Wycliffe Ambecha Oparanya kama kiongozi wa Waluya. Tuko pamoja paka hapo. Nataka kuona kwa mikono. Na ndio uko nyuma wewe, kamera shika vizuri. Shika vizuri nani? Tuko pamoja. Tutasimama na Raila na Ambecha Oparanya. Wewe acha kutuambia Raila ni mzee. President wa Nigeria kora miaka ngapi? 83. Raila ni mtoto, hata juzi ndiye amezaliwa. Wewe acha kutuambia Raila ni mzee. America is a super power. President anaenda second term na 84 years. Acha kutuambia uzee ni nini? It's just a number. Raila is strong na tuko nyuma yake na tunampenda na tunamfuata na tuko pamoja. Asante. Asante sana. Tunaenda kwa haraka. Sasa anayekuja ni rafiki yangu ambaye pia ni kijana wa hii county ambaye alikuwa mayor wa Nairobi.